Utukufu wa Islam na Watanzania kwa ujumla na watu wote duniani. Sisi hivi sasa tuko katika kuruni za mwisho, yani karne za mwisho. Kutakuwa na matukio mbalimbali kama Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyoeleza katika hadithi zake mbalimbali. Kwanza, uaminifu utakuwa mdogo. Pili, uchamungu utakuwa mdogo. Tatu, watu watakuwa hawana haya. 4, watabobea katika maasi. 5, wachamungu kuwa wachache. Kwa hiyo tujitahidi sana kuzikumbuka hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam ili tupate kuishi vizuri hapa duniani na huko tunakokwenda akhera. Leo imekuwa Waislamu kazi yetu ni kubughudhiana tu. Wanabughudhiwa mpaka watu wakubwa, viongozi wa dini wakubwa kama vile mamufti, makadhi, wanabughudhiwa, wanadharauliwa. Almuradi mtu mbaya anageuzwa kuwa mwema na mwema anageuzwa kuwa mbaya. Haya mambo yote Mtume sallallahu alaihi wasallam kayaeleza na yanatokea. Kwa hivyo tunachotakiwa ni kuiangalia Qur'ani inafundishaje na hadithi za Mtume zinafundishaje, ili tupate kuishi kama vile ambavyo Mwenyezi Mungu ataridhia na mitume wake wataridhia. Hapo ndipo tutakapopata salama ya dunia na akhera. Bila hivyo, ndugu zangu, tutaishi katika hali mbaya kabisa. Leo watu hawataki kuambia ukweli. Ukimwambia ukweli anaona umemwaibisha, umemfedhehesha. Laiti angejua akhera ndo kuna balaa zaidi. Ni bora zaidi kufedheheka hapa duniani kuliko kufedheheka siku ya kiyama. Maana siku ya kiyama habari zake ni kubwa zaidi. Na sio siku ya kiyama tu peke yake, hata kaburini tu balaa lake si dogo. Kaburini Mtume kishaeleza, anasema alqabru imma rawdatun min riyadil janna. Lile kaburi ama liwe bustani katika mabustani ya peponi, wa imma hufratun, ama liwe shimo min hufarin nirani, katika mashimo ya motoni. Wala iyadhu billah. Mwenyezi Mungu yalinde makaburi ya wazazi wetu na makaburi yetu na ya vizazi vyetu yasiwe mashimo katika mashimo ya motoni. Habari inasikitisha ya kiongozi wetu wa Dar es Salaam, shekhe wa Dar es Salaam aliyebadilishwa akawekwa shekhe mwingine. Inasikitisha, lakini ndo qadar ishapanga. Mwenyezi Mungu keshapanga yeye abadilishwe. Mwanzo alikuwa Shekhe Al-Hadi Musa Salim An-Naqshbandi, akabadilishwa akaletwa Shekhe Al-Hadi, Shekhe Walid ibn Shekhe Al-Hadi. Sasa
jana amebadilishwa, amewekwa Sheikh Abbas bin Sheikh Ramadhani Abbas. Hawa watu wote wanafaa, lakini baraza la ulama la BAKWATA limewaweka pembeni mashekhe watatu, shekhe wa Dar es Salaam na shekhe wa Singida na shekhe wa Kigoma. Wao ni watu wanaochunga nidhamu katika baraza. Kwa hivyo ukiona mpaka wanabadilisha mtu, wanaleta mtu mwingine, ina maana hapo wameona kuna kasoro. Mwenyezi Mungu awahifadhi hawa viongozi wetu wakubwa ambao ndo baraza la ulama taifa. Kwa hiyo hawafanyi vitu kwa kumuonea mtu wala kwa kumdhulumu mtu. Wanaanza kupima kwanza, halafu ndo baadaye wanatoa maamuzi. Kwa hiyo inshallah tukubali maamuzi ya viongozi wetu. Mwenyezi Mungu ataleta kila la kheri. Mimi nampa pole tu Sheikh Walid bin Sheikh Al-Hadi Umar Kawambwa kwamba Mwenyezi Mungu ampe subira na ampe uvumilivu. Yeye ni shekhe bado, na aendelee kufanya kazi zake za dini. Kukosea, wanadamu wote tunakosea. Hii ni mfano tu, hata baba yetu Adam alipokosea kule peponi, aliteremshwa duniani. Baba yetu Adam, Mwenyezi Mungu alimweka peponi, akampa uhuru wa kufanya mambo yote, isipokuwa alimpa masharti machache. Yale masharti akakosea, basi Mwenyezi Mungu akamleta duniani afanye mabadiliko, alafu atarudishwa kule peponi. Kwa hiyo na mimi namuhusia Sheikh Walid wala asiwe na wasiwasi. Watu wote tunakosea, hakuna mtu asiyekosea. Maana Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema kullu ibn adam khata'un, kila mwanadamu ni mkoseaji, wa khairul khata'in at-tawwabun, na wabora katika wenye kukosea ni wale wenye kuleta mabadiliko wakatubia kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo hii ni fursa kaipata Sheikh Walid ya kujitathmini na kujiangalia vizuri. Pale alipokosea arekebishe, na pale alipopatia azidishe juhudi. Kwa hivyo wala asihuzunike. Huu ni wakati wa kujifanyia tathmini. Na ndugu yetu Sheikh Abbas bin Sheikh Ramadhani Abbas hafidhahullah, pia mimi namuhusia kama alivyomuhusia Sheikh Chizenga kwamba jambo la kwanza ni uchamungu. Maana ukipewa uongozi basi wala si wa kufurahia, inatakiwa uwe karibu sana na Mwenyezi Mungu, atakusaidia kabisa. Mwenyezi Mungu tunamuomba amsaidie Sheikh Abbas